Mheshimiwa Spika, niruhusu kipekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini kutumikia taifa kwa nafasi ya waziri wa fedha tangu alipoingia madarakani. Huu ni uthibitisho na ni imani kubwa alionayo kwangu, na fahari kufanya kazi, na nimeona fahari kufanya kazi chini ya kiongozi mwenye maono makubwa ya kuiletea nchi maendeleo. Mheshimiwa Rais sio tu amenipa fahari ya kufanya kazi chini yake, bali ameiandika historia ya kipekee kwa Wanyiramba, Wasukuma na Wanyaturu wa Singida kwa kuwa na Mnyiramba wa kwanza kusaini kwenye noti ya nchi. Mheshimiwa Spika, hii ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu, tena watu wasinipe ndoto. Hii ilikuwa ndoto ya muda mrefu tangu niko kidato cha pili, kufuatia mjadala tu ambao tulikuwa tunafanya, tukaiona sahihi ya marehemu Gilman Rutinda, na Mungu amrehemu, aliyekuwa gavana wa Benki Kuu, tukiwa kwenye group discussion ambapo tulikuwa tunajadili sahihi ile ya gavana wa Benki Kuu, nikiwa na ndugu zangu, na niwashukuru kwa sababu wao ndio walionitajia sahihi ya gavana wa Benki Kuu, akiwemo Sibomana ambaye alikuwa anatoka wilaya moja na gavana, Robert Kitundu, John Makuri pamoja na Richard Mariko pamoja na Steven Kenguye. Wengine walionihakikishia kuwa inawezekana kwa mtu kusaini kwenye noti ya nchi. Mheshimiwa Spika, namshukuru Dr. Samia ameikamilisha ndoto hiyo. Naamini nimeifanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, na kazi hii nimeifanya kwa weledi wote, na kazi hii nimeifanya kwa nguvu zangu zote, nikitekeleza ipasavyo miongozo ya Mheshimiwa Rais. Siwezi kuelezea zaidi vielelezo vya kila jambo lililofanyika kwenye kila wizara ambavyo lisingeweza kufanyika bila fedha. Hicho ni kielelezo. Upatikanaji wa fedha ili miradi ya maendeleo iweze kutekelezwa ya kila sekta, hilo ndilo jukumu nililokuwa nimetumwa. Jukumu nililopewa la kuwa waziri wa fedha limenikumbusha nilipokuwa kidato cha tatu, nikiwa makamu mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi wa shule ya Iliboru. Mimi ndio nilikuwa nakusanya ushuru. Nilikuwa nikikusanya ushuru, napeleka kwa wale wanaofanyia biashara shuleni, napeleka kwa mwalimu wa malezi. Na vile vile nikiwa katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi ya shule ya Mazengo, na mwenyekiti wangu ndugu Emily najua yupo, mimi ndo nilikuwa nakusanya ushuru wa wale wanaofanyia biashara pale ndani ya shule, na malipo yake, Mheshimiwa Spika, nilikuwa napata mandazi 3 kwa siku. Kazi hizo nilizifanya kwa uaminifu, Mheshimiwa Spika, na fedha hizo nilikuwa nawasilisha kila mwisho wa mwezi kwa mwalimu wa malezi. Mheshimiwa Spika, nimetambua hakika ukimtanguliza Mungu, uaminifu, weledi na bidii ni msingi wa ufanisi katika utumishi. Nitoe rai kwa atakayeteuliwa kushika nafasi baada yangu na watumishi wote wa umma kujitahidi kujinyenyekeza, kumtanguliza Mungu katika majukumu yetu, tusimamie imara maslahi ya taifa letu, haki za wananchi hasa wanyonge, tushinde vishawishi vya rushwa, tuzingatie sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utumishi wa umma. Kwa hakika sina la kusema, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya rais wetu kama ilivyoelekezwa kwenye Qur'an tukufu kwenye sura namba 14 aya 7, na alipotangaza Mola wenu mlezi, mkisha shukuru nitakuzidishieni neema. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na naendelea kukuombea afya njema Mheshimiwa Rais, ili kazi yako kubwa ambayo umefanya, na hata tunapoenda kwenye uchaguzi kila Mtanzania akulipe kwa kukupigia kura. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Iramba Magharibi. Ndio nipa nafasi ya kuwa mbunge wao. Nimefanya kazi nao pamoja, ninaamini kwamba sijawaangusha na wataendelea kunichagua. Napenda kuahidi kuwa nitaendelea kushirikiana nao katika kuliletea maendeleo jimbo letu la Iramba Magharibi. Songele zigizigi. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru mke wangu mpenzi na rafiki yangu Bi Neema Mwigulu Nchemba. Nadhani yuko hapa. Pamoja na watoto wetu Joshua nadhani yupo na yeye,
kaka yao huyo. Gracious Isaac mjumbe wa baraza kuu, nadhani yeye yuko hapo. Very nice, pamoja na uncle zangu Chris, Amani, Hope na dada zao wakubwa Nazareti, brothers zangu najua mko hapa na dada zangu, maombi yenu na kunipa faraja imeniwezesha kutekeleza vyema majukumu ya kulitumikia taifa, kuwatumikia Watanzania katika nafasi niliyoaminiwa na Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema hapo awali, mkutano huu wa bunge la bajeti kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ni wa mwisho kwa upande wa uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge pamoja na madiwani hapo Oktoba 2025. Hivyo ni waombe sana Watanzania wenzangu kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua na kuchaguliwa katika ngazi hizo tulizozisema. Aidha ni waombe vyama vya siasa nchini kushiriki uchaguzi huo na kuwahimiza wananchi kutumia haki yao ya kikatiba kwa utulivu na amani kama ilivyo desturi ya Watanzania. Nisisitize tena, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imedhamiria kwa dhati kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na huduma za jamii yanawafikia Watanzania kwa gharama nafuu na kwa wakati. Sisi sote ni mashahidi, tumeshuhudia kuwa Mheshimiwa Rais amefanya mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kukamilisha miradi mingi ya kimkakati katika sekta za uchukuzi, nishati, ujenzi, kilimo, huduma za jamii. Hii imeongeza ufanisi katika sekta za uzalishaji, fursa za ajira, kuimarisha huduma kwa jamii pamoja na kuchochea ukuaji wa biashara na uwekezaji. Kwa mafanikio hayo, Mheshimiwa Spika, nina imani kuwa katika uchaguzi huu mkuu CCM haitapoteza jimbo wala kata, na kura za urais zitakwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Hakika yajayo yanafurahisha na Tanzania chini ya mama itapata mafanikio makubwa zaidi kwa uchapazi kazi wake ambao tumeona. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, natoa hoja. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Juzi na walitolewa tu kwa uwiano wa goli la ugenini, hawakushindwa. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yangu Garibu Salim Mohamed, GSM. Ndugu GSM ameleta chachu kubwa kwenye mafanikio ya Yanga. Ni washauri wana Yanga wanapoandaa ramani ya ujenzi wa uwanja mpya wasisahau kuweka sanamu kubwa la GSM. Nitoe rai kwa vilabu